Wanasema maji ni uhai. Maji haya yanapomwagika na kutiririka yanaweka kumbukumbu mbalimbali. Si kwingine ila Nairobi. Eneo la mkasa la 7th August Memorial Park. Majina yaliyohanikiza ukutani si ya wanafunzi waliofuzu vioni ila ni wa Kenya waliopoteza maisha yao wakiwa kazini. Simanzi. Takriban dakika 30 baada ya saa 4 asubuhi, mlio mkubwa ulisikika. Mbio. Mayowe. Vingora. Mkasa wa Agosti 7 mwaka wa 1998 utasalia akilini mwa wengi haswa, ikizingatiwa kwamba ilikuwa kama mchezo wa paka na panya. Kundi la Al-Qaeda waliingia na lori lao katika maegesho ya jumba hili la benki ya Cooperative hapa jijini Nairobi, lililomiliki afisi za ubalozi wa Marekani. Kilichosikika asubuhi hiyo kiliwafanya wengi kukimbia madirishani ili kuona kinachojiri nje. Wasichokuwa wakijua ni kwamba adui alikuwa analilia na kuiotea damu yao. Baadaye watu 213 walipoteza maisha yao. Leo hii ikiwa ni takriban miaka 25 tangu siku ya mkasa, familia, jamaa, ndugu na marafiki wa wapendwa walikusanyika katika makao ya 7th August Memorial Park kwa ukumbusho wa mkasa huo. Pamoja tunakutana na waathiriwa wa siku hiyo ya majonzi. Kumbukumbu zao ni kama leo. Vile vile mama huyu anakumbuka jinsi mamake mzazi alivyokumbana na mkasa uliomwacha na mshtuko wa miaka 10 hata kumsababishia mauti. Kutoka wakati huyo mamangu alikuwa na shock kubwa sana. Kubwa sana. Alipokuja nyumbani alikuwa tu anaongea tu habari ya bomu. Ninapomuuliza iwapo walipata msaada wote ule, tuseme hakusaidika, lakini kuna wakati sijui alisema kuna mtu alikuwa anaitwa Jojo. Kuna Jojo. Jojo ndio aliwapatia kitu kidogo, tulimkuta akifuka tukuku kidogo hapo, akatuambia wamepatiwa na huyu Jojo. Hiyo ndio tu nilisikia. Kuna awa amref. Sijui kama ni wao walikuwa wanawapatia matibabu, lakini kwa serikali sijawaisikia. Na kwa hii kesi walikuwa wameifuatilia sana. Je, serikali ya Marekani iliwajibika ipasavyo? Kama hage kutana na hiyo kitu, mama alikuwa healthy sana, agedelea tu hata sasa tu tungekuwa tu na yeye. Lakini sasa maisha yake ilifupishwa na hiyo kitu. Kwa hivyo tungeonelea ni vizuri tu serikali tukumbuke bali mama ametuachia ndio tuendelee. Afadhali tukipata kitu kidogo tunaweza kujiendelesha, na at least tu itufute hiyo machozi. Naye mama huyu pia mwathiriwa wa mkasa anakumbukizi zipi? Nilikuwa niliumia mkono, uso kukatakatwa na kichwa. Na kichwa ilikuwa inatoka damu, lakini sijui ilikuwa unajua mtu akua anajua damu zinatoka wapi? Mtu akua anajua damu inatoka wapi, lakini tulikuwa injured kila mahali, hata ugeniangalia uso nilikuwa nakaa damu. Sasa vile tukakibizwa na tukateremka hapa hapa Barclays Bank ilikuwa hapa, tukapata Good Samaritan wakatupeleka Nairobi Hospital. Vile vile mama huyu
Anakumbuka jinsi alivyokumbana na mkasa wa siku hiyo ambao ulimwacha na ulemavu uliomsababishia hata kusimamishwa kazi, kisa na maana hawezi akazalisha chochote kwa kampuni aliyokuwa akifanyia kazi. USAID ilitupatia matibabu, ilitupatia usaidizi wa kwenda kuona daktari, lakini baada ya muda kidogo wakakatiza ile. So kwenda kuona daktari ni shida, so unangangana tu peke yako. Saizi mimi sina kazi, muda mfupi tena my employer akanitoa kazi, na sio mimi peke yangu, tuko wengi tulitolewa kazi. Je, ni vipi Mkenya awaye yote yule anaweza kukumbana na mkasa wa aina hiyo ila mwisho wa siku anaondokea kupoteza ajira? Unakuwa faida kwa kampuni wakati na wewe unafanya kazi vizuri. Wacha niweke hivyo. Labda kilio chake kwa serikali ya ubalozi wa Marekani na serikali ya Kenya ni kipi? Kama serikali inaweza anzisha hiyo hela za kusaidia, especially counseling, hela kidogo labda za kuanzisha biashara kama uwezi tena fanya kazi, ama hiyo ya kunini, kufundishwa mafundisho uweze kufanya kazi nyingine. Hiyo inaweza saidia sana. Tunataka tu serikali yetu na Amerika watu fikirie tu. Wale ambao waliathirika na wengine kupoteza maisha yao wamekuwa kitafuta haki ya fidia kutoka kwa serikali ya Marekani na vile vile serikali ya Kenya. Ila kufikia sasa wengi hawajapata kusaidika na ndio kimekuwa kilio chao. Wanasubiri kuona mwisho wa siku mstakabali wa taifa utakuwa ni upi na haswa endapo maslahi yao yatazingatiwa. Nikiripotia Moreja kutoka papa hapa katika Memorial Park jijini Nairobi. Jina langu ni Ronny Reagan. Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.